Leo tutajifunza jinsi ya kudownload video yoyote ile kupitia YouTube bila application. Unaweza kudownload video yoyote ile ambayo ipo YouTube bila application yoyote. Cha kufanya ni kuingia katika browser yoyote ile isipokuwa icon ya YouTube. So hapa tuna UC browser na Google Chrome. Ngoja tutumie UC browser. Unaingia UC browser kama hivyo. Zeni utaona icon ya YouTube iko hapo. So kama haipo, unaweza ukatype ukaisearch YouTube. YouTube. Zeni itakuja YouTube kama hapo, utaona video nyingi tu. Unachagua ambayo unataka udownload baada ya kuiangalia. Then kama haipo utaenda kwenye search hapa. Utaenda kusearch hapa, kwa mfano tunatafuta Fun Marathon. Fun Marathon. Google zitakuja Fun Marathon nyingi ambazo zipo kwenye YouTube. Then utachagua ambayo unaitaka. Kwa mfano ngoja tuangalie Fun Marathon hii hapa. Utaigonga vile. Wakati bado ina load, utaona Fun Marathon inaendelea kama hivyo. Then kama ukitaka kudownload, utaenda pale juu kabisa kwenye search bar, address bar, then utagonga, baada ya video yako kwanza kuplay, utagonga kwenye search bar pale katikati ya m.youtube, pale kwenye .youtube utatype SS save from net, then utagonga okay. Ukigonga okay, ita load. Nategemea na network inavyotumia. Yes. Itakudirect moja kwa moja kwenye save from net. Then utaangalia kiwango cha video ambayo unaitaka. Kuna MP4 360, WebM 360, 3GP 240 na kadi inavyoendelea. Sasa sisi tunataka MP4 360. Utagonga pale kwenye MP4 360. Then itakuomba kudownload. Watch online au download. Sisi tuta download hapa, then tuna save. Itaenda moja kwa moja, itaanza kudownload. Sawa. Hivyo ndo jinsi ya kudownload video bila application yoyote ile kwenye simu yako.